Kwenyewe unasoma katiba peji ya kwanza, ya pili, ya tatu. Tuseme kuchoka. Na unaamkia ya tano asubuhi. Unajua hii ingine iliko, unafika mahali unasikia imeanza kupotea. Ya hakuna katiba unasoma peji ya kwanza, ya pili, ya tatu. Na we nani ya likuwa unaweza, ongeza hata ya peji ya tano. Nani ya likuambia hiyo siri? We kunywa supu wewe. Na tunakuanga tuna we hapo. Kwa nini ulitoa wapi? Ulitisha fomu. Ndo hiyo supu. Na nitamu. Nasikia vizuri. Na kuambia sasa ndio hii. Nikutanipea majibu. Unajua wewe na hili. Acha niende nijaribu. Hata siwezi nikapita leo. Tulia kwanza. Unajua wewe mimi nakujua. Lazima nijaribu. Mimi nakujua. Lazima niende tu leo. Wewe fanye hivi. Songo atarudi atabadi kaa tumetoka. Nafaa turudi kazi. Turudi job. Alafu matokeo unajua utanipea. Ndio utasoma katiba kwanza cha mbio. Wewe ndio utasoma katiba kwanza. Page ya kwanza, ya pili, ya tatu. Alafu utaniambia, si ndio? Hiyo nitakuletea. Unajua mimi bado hii maneno mimi na hii bado siko poa. Sawa? Hiyo lazima nikuletee. Twende before. So kwa kuja tuletee shida.